Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na licha ya wawakilishi wa Tanzania Biashara United kushinda magoli mawili kwa sifuri katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Tripoli El Ahly juma lililopita, timu hiyo imeshindwa kusafiri kwenda huko nchini Libya kwa ajili ya mchezo huo wa marudiano ambapo Tripoli El Ahly waliingia uwanjani na mwamuzi kuweza kukamilisha taratibu za mchezo, ambapo timu hii ya Tripoli El Ahly imeweza kupewa ushindi wa magoli matatu kwa sifuri katika uwanja wao wa nyumbani, hivyo Biashara United kuweza kuondolewa rasmi mashindanoni. Na taarifa zinasema kuwa upande wa Biashara United umeweza kufungiwa kwa miaka miwili na shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF na kupigwa faini ya dola 20,000 kwa kushindwa kutokea katika mchezo huo wa marudiano dhidi ya El Ahly Tripoli huko Libya leo kuanzia majira saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hivyo basi tuweza kuwapa pole Biashara United, lakini hii ni aibu kubwa kwa nchi kwa kushindwa kuweza kuwasaidia Biashara United kuweza kuondoka mapema na kuweza kuipa sifa nchi yetu ya Tanzania, kwani ushindi huo wa awali ambao kumeupata ungewawezesha kuweza kuvuka kwenda katika hatua inayofuata michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Basi endelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.